Asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki kwa kuwahi. Naomba twende pamoja sasa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana wetu Yesu asifiwe. Paulo mtume alizungumza maneno ambayo ni ya muhimu sana kwa kanisa kuyaelewa katika nyakati zote. Nimekuwa nikiwafundisha kwamba siku zote Shetani amekuwa na jukumu la kutaka kuharibu mpango na kusudi la Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Narudia tena hii point uishike. Nimesema tangu nimeanza mafundisho haya tunayoendelea nayo kwamba kusudi la Shetani nyakati zote ni kuhakikisha kwamba kila palipo na mapenzi na makusudi ya Mungu anataka kuyaharibu. Kazi ya Shetani ni kuharibu. Dunia iliumbwa katika uzuri na utakatifu na namna zote tunaweza kutumia maneno ukamilifu wa kimungu. Dunia ikaharibika kama ambavyo tunaanza kuiona kwenye mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo. Tunaiona imeharibika. Tunasema ni ukiwa tupu, lakini pia imefunikwa na giza, na zaidi ya yote imegarikishwa ndani ya maji. Ule ni uharibifu tayari. Kulitokea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoumba kizazi cha wanadamu, kizazi cha Adamu akawa katika ukamilifu wote wa kimungu, lakini Shetani akaja kufanya uharibifu. Baada ya muda Shetani akatoka nje ya mapenzi na makusudi ya Mungu, na ile kusudi lote la Mungu juu ya Shetani la kuwa mtawala wa dunia hii na kuwa mwakilishi wa Mungu kwenye hii dunia likaharibika. Kwa sababu kazi ya Shetani ni kuharibu. Baadaye Mungu akasema kwamba katika mwanamke, kwa sababu Shetani alimdanganya mwanamke na mambo yote yakatokea kutokea hapo, Mungu akaahidi kwamba katika mwanamke kutatokea uzao ambao utamponda nyoka kichwa. Haleluya. Jambo lile nalo lilikuwa ni kusudi halisi la Mungu, kwa sababu ulikuwa ni unabii unaomrudishia mwanadamu mamlaka, na mwanadamu akawa amepoteza mamlaka ile. Kwa inarudishwaje? Lazima kutokee kupondwa kichwa kwa yule aliyechukua mamlaka. Kichwa ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akipondwa kichwa, maana yake amepokonywa ile mamlaka. Haleluya, haleluya. Amepokonywa ile mamlaka.
Maana yake mamlaka inarudi tena kwa mwana wa Adamu, kwa mwanadamu. Le kusudi shetani akalifuatilia. Mwanzo akadhania wale watoto wawili wa kwanza waliozaliwa lingepitia wale kutimia. Akafanya jambo mmoja, akamuua mwenzake, na yule aliyemuua mwenzake naye pia akalaniwa, akafukuzwa usoni pa Mungu. Kwa shetani akadhani amefanikiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Uzao wa mwanamke uliokuwa anatarajia kingetokea kizazi cha kumponda kichwa, anaona kama kimeharibika chote. Lakini Biblia inasema Adam akamzaa Seti, na mahali pa Abel aliyeuawa na ndugu yake. Seti akaendelea vizazi vyake. Ukienda sura 6 ya kitabu cha Mwanzo, ndipo nilipokuwa nimeishia jana. Sura 6 ya kitabu cha Mwanzo, wale tulikuwa pamoja ibada ya jioni. Kama ukuwepo ibada ya jioni, mambo haya yatakuwa mageni kidogo. Haleluya. Ndipo nilipoeleza jinsi ambavyo shetani kupitia majeshi yake yaliyoanguka, ambao kwa nukuu za maandiko nilikuthibitishia kwamba ndio waliozaa majitu baada ya kuchangamana na wanadamu. Kwa lugha ya rahisi, shetani akataka kumfanya mwanadamu awe chotara kati ya mwanadamu na pepo. Sasa hivi tuna lugha ya chotara kati ya mweusi na mzungu, sawa? Lakini kilichotokea, alichokuwa anajaribu kuifanya, alikuwa anatengeneza chotara wa kipepo na mwanadamu. Haleluya. Alikuwa anatengeneza machotara ambao ni mchanganyiko wa mapepo na wanadamu. Haleluya. Anamfanya mwanadamu awe mchotara fulani, na kwa sehemu kubwa akafanikiwa, kwa sababu mababa walikuwa ni mapepo, mama wakawa wanadamu. Haleluya. Na kwa maana ile ile ya kwamba kwa kawaida watoto wote wanaozaliwa wanaitwa kwa majina ya mababa zaidi, si ndivyo inavyokuwa? Haleluya. Yesu alizaliwa ni mama mwanadamu, baba Mungu. Mnanielewa? Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini nguvu yake kubwa iko katika uungu zaidi. Anaitwa mwana wa Adamu, sawa? Haleluya. Lakini mission yake ni ya kiungu, sawa sawa. Kazi zake ni za kiungu. Kwa wale waliozaliwa na wale mapepo, kazi zao zaidi zilikuwa za kipepo zaidi. Haleluya. Kwa unachokisoma, naomba nikurudishe kabla sijaendelea kwenye hayo maandiko niliyokusomea, nikupeleke Mwanzo sura ya 6. Mstari wa 11 na 12. Biblia inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mara nyingi huwa nasema kama unaweza tu ukafanya jitihada za binafsi, ukajua vitu vichache vya Kiingereza, itakusaidia sana kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliotutafsiria Biblia, nadhani si kwamba walipotosha Biblia, hawakupotosha, lakini nadhani kuna wakati mwingine walikuwa nakosa maneno
yenye uzito unaolingana na lile lililoko kwenye Kiingereza. Haleluya. Kwa mfano neno hili walioandika dunia ikajaa dhuluma, ukilielewa katika tafsiri halisi ya dhuluma kwa Kiswahili cha sasa hivi, utapoteza kitu Biblia ilikuwa inamaanisha. Haleluya. Kwa sababu tafsiri ya Kiingereza zote, karibu zote, zinatumia neno violence. Sasa violence sio dhuluma. Violence ni ukatili, hali ya fujo, hali ya kukosa utulivu, hali ya kutokuwepo amani, vurugu, kuvurugika. Haleluya. Kuweko na wingi wa ukatili. Kwa sasa ukichukua tukasema dhuluma, utaona kitu kidogo sana. Utaona tu ni mtu amefanya biashara na mtu halafu akampora haki yake. Unaweza kuliona jambo dogo, lakini kilichotokea ambacho Biblia inakisema, kulitokea dunia ikajawa na ukatili. Yaani dunia ikawa mbaya, hakuna namna ambavyo kulikuwa na hata ladha yoyote ya wema kwenye dunia. Haleluya. Dunia ikawa hivyo, yani ikawa ya hivyo. Kulifika kiwango dunia ikawa ya hivyo. Na ndio maana pale juu Mungu anasema, najuta kwa sababu nimemuumba mwanadamu, kwa sababu mawazo yake yote ni mabaya. Najuta kwa sababu nimeumba mwanadamu, kwa sababu mawazo yake yote ni mabaya. Dunia ilikuwa hapo. Hapakuwepo na mtu anawaza vizuri hata mmoja. Kwa sababu ile mbegu ya shetani ilikuwa imeharibu dunia. Lile neno kuharibu kwenye Kiingereza umetumia neno kucorrupt. Dunia imekuwa corrupted. Haleluya. Imeharibika kiasi kwamba haina unyofu wa namna yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio dunia ilipofikia kipindi hicho, na kwa sababu karibu kila mahali wale watu ambao ni machotara wa kipepo na wanadamu walikuwa kama umeshawameza wale ambao ni wanadamu, waliotokana wanadamu kwa wanadamu, ambao ni uzao wa Seti, na wengine walikuwa ni uzao wa Kaini. Maana uzao wa Kaini ulikuwa bado upo. Kaini alizaa pia, si mnajua? Walizaa watoto. Kifuata Biblia yako utawaona watoto wa Kaini. Haleluya. Wakati uzao wa Kaini ulikuwa bado upo, na uzao wa Seti pia ulikuwepo. Wale walikuwa ni wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa jamaa wakubwa waliotokana na magiants wa kipepo, uwezo wao wa kiroho wa kufanya dunia ifanane na walivyo, so ilikuwa ni nguvu ya kiroho zaidi, iliwafunika wale wengine wa kawaida. Dunia ikapoteza kabisa uzuri wake kwa namna zote. Dunia ikawa si nzuri tena, haina amani tena, haina raha tena, imeharibika, ina ubaya kwa namna zake zote. Haleluya. Kuona nikawa jambo la kawaida, uasherati ikawa jambo la kawaida, kupigana jambo la kawaida, kujeruhiana jambo la kawaida, kurogana jambo la kawaida, kufanya kila kitu kibaya kiovu, ikawa ndio dunia ilivyo. Hakuna mtu ana huruma ndani mwake, wala hakuna mtu ana upendo ndani mwake. Haleluya. Katika kipindi hicho
Mungu akapata mmoja tu, naye alikuwa anatoka kwenye laini ya uzao wa Seti, anaitwa Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana kwa sababu hizo, jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ngoja mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hii ndio dunia ilivyokuwa. Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairia kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Dunia haribika, nimesema. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu umejaza dunia dhuluma, umejaza dunia violence, kama nilivyokuwa nimesema, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Na mengine yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilitokea hivyo? Kwa nini adui alikuwa anakifanya kizazi cha wanadamu kiwe kichotara cha kipepo? Alikuwa na winda kuwa ile mbegu ya uzao wa mwanamke utakaozaa mtu wa kumponda kichwa. Ndio ilikuwa agenda. Kwa sababu dunia ikiwa hivyo, yule wa kuponda kichwa hatapatikana. Ndiko agenda ya Shetani. Mungu akaamua akafuta yote, wakiwamo na wale wanefili, maana walibakia Nuhu na watoto wake, kila kitu kikafa, na uzao wa Kaini wote ukaisha. Kaini, mbegu ya Kaini kawi imeishia hapo. Haleluya. Kabaki mbegu ya Seti kupitia Nuhu. Lakini shangaa, mbegu ya Kaini haikurudi tena, lakini mbegu ya mapepo yale ikarudi tena. Wanefili baada ya gharika wakawepo tena, kwa sababu zilikuwa ni roho. Walichokifanya mwanzo wakakifanya tena. Uzao wa majitu ukazaliwa tena baada ya gharika, ambao si uzao wa laini ya Nuhu, ukatokea tena. Wakati Mungu anatengeneza taifa ambalo kupitia hilo ule uzao wa mwanamke utazaliwa, ile mbegu ya yale majitu ikaja kublock tena. Unakumbuka wakiwa wanatoka Misri, kilichowafanya wakazunguka miaka 40 si kingine, ni yale walienda wakayaona, wakasema huko hatuendi. Bwana Yesu sana. Wanataka kublock tena ule mpango na ile kusudi. Waliposikia, maana walioenda ni wachache, walikuwa 12, na waliokuja wameogopa ni 10. Lakini baada ya kustoa ile taarifa, taifa zima hapakuwa na mtu anataka kumsikiliza Yoshua wala Caleb. Wote wanawasikiliza wale waoga, kwa sababu ndio mpango kukorapti au kuharibu kusudi la Mungu. Yoshua na Caleb walikuwa nazungumza maneno ya kweli ya Mungu, tena ya imani. Lakini taifa zima hapakuwa na mtu hata mmoja yuko tayari kuwasikiliza. Kila mtu
anasikiliza maneno na taarifa ya kipepo. Taarifa ya kipepo ndiyo iliyosikilizwa na ndiyo iliyoaminiwa na kila mtu. Taarifa ya kimungu hapakuwa na mtu hata mmoja yuko tayari kuisikiliza. Tunakwenda pamoja kanisa? Amen. Haleluya. Amen. Taarifa ya kweli ya kimungu hapakuwa na mtu hata mmoja yuko tayari kuisikiliza. Kwa nini? Nguvu ya wanefili ni ya kipepo, kwa inaenea na ina influence, inaathiri kwa urahisi. Haleluya. Ikatengeneza hofu ambayo watu waliogopa kitu hata wao wenyewe hawajakiona. Hivi hamjawahi kuona kwenye makanisa, hata kwetu hapa imekuwa inatokea. Anatokea mtu mmoja, sio aliota ndoto gani, anasema kanisa lile limejaa wachawi. Sawa? Akishamaliza kusema hivyo, mwingine anamwambia mwingine, mwingine anamwambia mwingine, anamwambia mwingine. Wakishamaliza kuambiana, kuna mtu anahama na acha kusali. Ukimuuliza ulilogwa, hakuna. Nilisikia kuna wachawi. Wanasema limejaa wachawi. Sawa, limejaa. Uliwahi kurogwa? Hamna. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Kumeingia wimbi la kuogopa, na kwa hiyo hakuna tena mtu anaamini uweza wa Mungu. Watu wanapoteza uwezekano wa kuziamini nguvu za Mungu, kwa sababu hofu ya wanefili imekuwa kubwa. Wanaogopa wanefili ambao hata hawajawaona. Na nielewa nichongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkutano mzima wa wana wa Israeli wakasema, Biblia inasema walilia usiku kucha. Unajua watu kulia halafu wanachokililia hawajakiona. Wanalizwa tu na taarifa. Wanaume kwa wanawake wakakesha wanalia. Sio kidogo, sio kuhuzunika, kulia. Yanalia tumeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalia usiku kucha. Baadaye kulipokucha, Mungu akamwita Musa, njoo hapa kwenye hii hema hapa ya kukutania. Maana kulikucha, wale watu mbali na kulia wakasema, ninyi mnaoleta taarifa za kusema twende, wakati mnajua tunakwenda huko kuna hayo majamaa yamesemwa huko, tunawaua kwanza ninyi. Wakaokota mawe, wanataka kumpiga mawe Yoshua na Kalebu. Sio wale 10 wanapiga mawe Yoshua na Kalebu waliokuwa nao kwenye safari. Hawa waliokutwa wakaletewa taarifa, na kwenye safari hata hawakuwepo. Walioambiwa kuna ngome kubwa, kuna watu warefu wanakula watu na nini na nini. Yoshua anasema hapana, msiogope. Kalebu anasema jamani, twende tukatamalaki. Majamaa anasema hamtujui, tutawapiga mawe kwanza halafu ndo turudi Misri vizuri. Bwana Yesu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Sikiliza, Mungu akamwita Musa, njoo hapa. Kaenda kwenye hema. Kilichookoa wale wapendwa, utukufu wa Mungu kaja ukakaa juu ya hema. Watu walipoona utukufu wa Mungu kwenye hema ndio wakaogopa. Walikuwa wamesara. Roho ya wanefiri, utisho wa wanefiri umewakamata. Utisho kwa sababu ni nguvu ya ulimwengu wa roho. Utisho wa wanefiri umewashika. Hofu ikawa kubwa. Kwa hiyo mpango ulikuwa ni kuua lile kusudi lile uzao wa mwanamke. Maana lile taifa lingerudi Misri, shetani angekuwa amefanikiwa. Haleluya. Na hakika Mungu asingekubali warudi Misri. Mungu angewaua wote. Na alisema na waua wote. Alimwambia Musa, hebu kaa kando kidogo, ni waue wote kwanza, halafu nizalishe taifa lingine kutoka kwako. Haleluya. Na angewaua wote, manake kabila ya Yuda ambao ndio litabiriwa kuzaa mwokozi ingekuwa imeisha. Musa alienda kalia mno mbele za Bwana, akawaombea msamaha sana sana. Baada ya Musa kuombea msamaha sana sana, Mungu si kwamba aliwaacha, ila alipunguza adhabu. Akasema, kwa maneno yako hayo siwaui, lakini nawaua pole pole. Hii safari ilikuwa iwe ya muda mfupi, lakini naifanya safari ya miaka 40. Ili kwamba hawa watoto wao ambao wamesema watakuwa mateka ndio warithi ile nchi ambayo wao wameikataa. Lakini wote hawa walio watu wazima ambao wamekataa nchi niliyowapa, hakuna atakayefika. Wote nitahakikisha wamefia njiani. Kwa akawapunguzia tu adhabu. Haleluya. Akabadilisha tu utaratibu wa kuwaua. Maana muda ule itaka wafiekele mbali kwa wakati mmoja kwa pamoja wote. Akawaambia, nimepunguza adhabu, watakufa pole pole. Ndani ya kipindi cha 40 cha miaka 40, na hakika hao wote waliokuwa nasema hayo maneno watakuwa hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akahakisha wamesafiri safari fupi. Unajua hapo mahali, sema ninyi mkisoma Biblia hamsomagi ramani. Pale mahali walipokuwa, actually kwa ramani ya sasa hivi ni ndani ya nchi yenyewe. Walikuwa mahali panaitwa Kadesh Barnea. Haleluya. Na Kadesh Barnea, ukitazama ramani ya Israeli sasa hivi, ndio pale ule mpaka wake wa kusini. Unajua kusini pamekuwa kama pamechongoka hivi, wale mnatazama ramani ya Israeli, kwa chini panakuwa pamechongoka namna hii. Ile eneo pale kwenye mchongoko ule kwa chini, ile eneo la pale ndio walikuwa pale. Maeneo yale. Ndio maana jamaa walienda wakazunguka nchi nzima siku 40, kwa sababu palikuwa ni hapo wameshafika. Unajua wale walioenda kupeleza walitumia siku 40 kwenda na kurudi. Na wamezunguka nchi nzima kaskazini mpaka kusini na mashariki na magharibi. Walitumia siku 40 wakarudi. Kwa sababu kimsingi walikuwa pale. Kwa wangekubali tu kwamba tunaenda hizo habari njema, walikuwa ni kunyanyuka na kuingia. Walikuwa wameshafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akawaambia, hii safari sasa, kutokea sasa, hesabu miaka 40 mbele. Mtatumia miaka 40 kufika. Kila siku moja naifanya mwaka.
mmepeleza siku 40, kila siku naifanya mwaka, kwa hiyo itakuwa miaka 40. Mungu akaelekeza, waambie wageuke hivi. Wakageuka nyuma, wakaenda karibu na bahari, wakazunguka tena, wakaenda kule mashariki, wakapita Moabu, wakazunguka miaka mingi mpaka kuja kutokeza mto Yordani, miaka 40. Haleluya, haleluya. By the time wanafika mto Yordani, wale wote waliosema tunaokota mawe, tunaua hawa jamaa, hii ripoti ni ya uongo, ya kweli ni hii kwamba ile nchi inakula watu, hatuendi, ile ripoti inaosema sisi ni mapanzi ndio ya kweli, wote Mungu akahakisha wamekufa. Haleluya. Mungu akaingiza kizazi kipya ambacho miaka ile walikuwa watoto wadogo ambao hawakuwa wanajua hasa kinachoendelea. Ndio waliofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni plani ya kuharibu ule mpango wa Mungu, ya kuharibu lile kusudi la Mungu. Na baadaye bado kila wakati akajaribu kusudi la kuharibu ule mpango wa Mungu. Mnafahamu kwamba kulifika wakati taifa la Israeli likatenda dhambi, Mungu akakasirika, kabila 10 akazipoteza. Wakati wa Sulemani waligawanyika, si hiyo mnaijua? Baada ya Sulemani kufa waligawanyika kwa sababu ya maovu ya Sulemani. Kabila ya Yuda wakawa peke yao, ikaitwa ufalme wa Yuda. Kabila zingine zikawa peke yao, zikaitwa ufalme wa Israeli. Haleluya. Wale wa ufalme wa Israeli wa maovu yao yakawa mengi sana. Mungu ikafika kipindi akakasirika, akaita jamaa mmoja anatoka Ashuru, mfalme wa Ashuru, akawapiga, akawachukua, na taifa la Israeli kafutwa lote. Ikabaki taifa la Yuda, ufalme wa Yuda. Zile zilikuwa kabila 10 zikapotea jumla mpaka leo. Walienda Ashuru na hawakuwahi kurudi mpaka sasa. Popote walipo hawajulikani kama ni Waisraeli, wala wao wenyewe hawajijui kama ni Israeli, kama bado wapo. Na Biblia kwa unabii inaonyesha bado wapo. Maana Biblia imesema katika siku zile Yesu atakapokuja kuamua vita ya Hamagedoni na kutawala miaka 1000, atawaunganisha tena. Kabila zote 12 zitaungana. Kwa walipo hawajijui, lakini wapo. Kabila 10 zikabaki 2, Yuda na Benyamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakafanya madhambi yao, Mungu akatuma mfalme wa Babeli, kaja akawachukua mateka. Wakakaa miaka 70 kule. Danieli akaona unabii unasema miaka 70 watarudi. Akamuomba Mungu kwa muda mrefu sana. Na nadhani ndio tulipopatia wazo la kuwa tunaomba siku 21. Maana Danieli aliomba siku 21. Haleluya. Wakarudi. Lakini kabla hawajarudi, kipindi wako kule, alitokea mfalme Ahasuero, akainua jamaa mmoja, akampa utawala kuwa mkubwa, anaitwa Hamani. Hamani akawachukia, halafu akafanya hila, sheria ikatungwa ya kuua Wayahudi wote. Maana yake ile ingefanikiwa, ule mpango wa kuua kizazi cha yule mwanamke atakayezaa wa kumponda kichwa shetani kisingepatikana, maana alikuwa kwenye hiyo kabila. Na Hamani amesema wafe wote siku moja, wauawe wote.
Yote ilikuwa ni katika ile plani ya shetani kuharibu kusudi la Mungu. Haman alitunga sheria na ikatiwa sahihi ya mfalme, Wayahudi wote wauawe, wasiwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Akawa ameshamtanguliza Esther kule ndani bila kujua kwamba ni Myahudi. Haleluya. Na kupitia Esther taifa lile likanusurika. Ni kwa sababu siku zote Mungu yuko hatua kadhaa mbele ya shetani. Hakuna mpango wa shetani utafanikiwa juu ya mahali ambapo papo kwa kusudi la kimungu. Wala hakuna mpango wa shetani utafanikiwa juu ya mtu ambaye yupo kwa kusudi la kimungu. Haiwezi ikakaa ikatokea, kwa sababu siku zote Mungu yuko hatua kadhaa mbele ya shetani. Siku zote Mungu yuko hatua kadhaa mbele ya shetani. Kwa jambo lile na kwa sheria ile, Haman alikuwa actually hakuwa Haman, alikuwa ni shetani. Alikuwa ameshajua yale mambo kwamba uzao utaponda kichwa, nimeyamaliza. Wakishakufa hawa wote na wale wenzao walishapotea, nimeshamaliza hii agenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe bila kutarajia, Vashti amekorofishana na mume wake, ameondoka. Mume anatafuta malkia mwingine, kapata Esther. Esther yuko kule ndani. Mungu kafanya njia, Wayahudi wakapona. Muda kurudi kafika, wakarudi Yerusalemu. Nchi yao ikarudi, taifa lao likawepo. Katika mwendelezo wa nyakati, Mwokozi kazaliwa. Nyota isiyo ya kawaida ikagunduliwa na wanaanga wa huko huko Uajemi, wasoma nyota wa huko huko Uajemi. Wakaijua hii nyota ina maana gani. Hii nyota inaashiria mfalme, si mfalme tu wa kawaida, mfalme asiye wa kawaida anazaliwa. Haleluya. Wale wana nyota wakaifuatilia. Katika kuifuatilia wakagundua iko maeneo ya Yerusalemu. Wakaja mpaka Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu ikapotea, wakawa hawaioni. Wakajua ni maeneo haya tu, imepotelea hapa. Wakaenda kwa mfalme wa wakati huo wa Wayahudi, aliyekuwa anaitwa Herodi. Kulikuwa na falme mbili, kulikuwa kama sasa hivi tunavyojua, kunakuwa na ufalme wa kijadi na ufalme wa kisiasa. Ufalme wa kisiasa ulikuwa wa Warumi, alikuwepo mtawala anaitwa Pilato, aliyekuwa amewekwa na Kaisari kwa liwali wake hapo. Lakini kulikuwa na ufalme wa kijadi, ufalme wa Wayahudi. Mtawala alikuwa Herodi. Kama unaweza kuwa na chifu, lakini tuna rais. Haleluya, chifu wa kabila yetu, lakini tuna rais. Huyo ni masuala ya kijadi na kitamaduni, ile mingine na masuala ya kisiasa. Haleluya. Ufalme wa kisiasa ulikuwa kwa Warumi, lakini kulikuwa na ufalme wa kijadi ambao uko kwa Herodi. Herodi, mfalme wa Wayahudi, akaulizwa, maana wale jamaa wana hakika, wanajua nyota na tafsiri yake. Nyota hii inamaanisha mfalme fulani, kuna mfalme kazaliwa eneo hili. Wakaenda wakamuuliza, tuambie, tumeona nyota fulani inayotuambia mfalme anazaliwa hapa. Wakasema, tuonyeshe huyo mfalme aliyezaliwa leo. Kumbe hana taarifa. Akaita wasoma vitabu, walimu
waliobobea kwenye maandiko, njoni mnisaidie. Kuna lolote lishatabiriwa kuhusiana na mfalme kuzaliwa maeneo haya? Wakama yes, imeandikwa, akamsomea na kumsomea Zekaria kule. Haleluya. Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Bethlehem, mfalme anazaliwa katika jamaa ya Daudi. Akasema okay, nendeni mkapeleleze. Wale majamaa yakaenda, wale wananyota wale wakaenda kule, nendeni mkaangalie, mkisha mpata mnijulishe na mimi nije nikamsujudie. Kumbe anataka kumuua. Mpango ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango ule ule wa kuua kusudi la Mungu. Lakini nyakati zote Mungu anakuwa mbele zaidi. Mwambie jirani yako uko salama, Mungu yuko mbele. Kama unaishi kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Kama unaishi kwa kusudi la Mungu, Mungu yuko mbele zaidi. Kama biashara yako imo ndani ya kusudi la Mungu, haitakufa. Mungu yuko hatua mbele zaidi. Kama huduma yako iko kwa kusudi la Mungu, wala hakuna atakayeua, kwa sababu Mungu yuko hatua mbele zaidi. Kanisa kama hili lipo, mimi najua kwa sababu ndio mchungaji mwenyewe. Najua kanisa hili liko kwa kusudi la Mungu. Yaani hata ingekuwaje, hakuna anaweza kuliua, kwa sababu siku zote Mungu yuko hatua kadhaa mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa siku zote Mungu yuko hatua moja mbele, au pengine hata 20, 50 mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, watakuroga. Mimi walioshaniroga ni wengi. Wamesharoga mpaka akachoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioshaniroga wala si wachache, wengi. Kuna mmoja aliniroga akanipigia na sema cheki kama imefanya kazi. Usiku saa 9 napokea simu ya mtu hajawahi kunipigia. Namfahamu. Watu tunaonana mtaani. Saa 9. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Amina. Hujambo? Si jambo. Unaendelea vizuri? Uko salama kabisa? Niko salama. Hujambo? Akaniuliza si jambo mara 3. Shida nini? Bwana Yesu. Mara 3 mimi naulizwa si jambo, si jambo. Usiku saa 9 na hajawahi kunipigia simu. Ingawa tukonana huaga tunaonana. Na wasikuwa na shida, namjua kama na mambo hayo. Nilipoamka nikasikia mkono mmoja huu, eneo hili la kiganja limekufa ganzi kama limepoza hivi. Kumbe jamaa alikuwa anafuatilia, alifikiri ameshanipiga skadi siamki. Haleluya. Kumbe ilijaribu kugusa ikagusa kiganja. Nikamwona nasikia kiganja kama kimepoza hivi. Nikafanya maombi, nikaifuta, nikapangusa, nikafanya kazi. Kesho yake nipita tena, sikumbuka aliniona, ni kama nakumbuka kama nimpita barabarani, naendesha gari, mkono umeshika usukani, sina matatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu yuko hatua moja au zaidi mbele ya shetani. Haleluya. Kwa hiyo wale mamajusi wakati wameambiwa mkimwona mrudi mniambie nikamsujudie, mnasema wakiwa kule, Mungu akawaambia msirudi huko, rudini kwa njia nyingine. Yule bwana alipoona mamajusi wamemdanganya, akaita wanajeshi vikosi, hao wamenidanganya, nendeni Bethlehem muhakikishe watoto wote waliozaliwa karibuni kuanzia miaka 2 mpaka siku 1 au masaa wa kiume, muhakikishe hakuna naishi, akiamini kwamba humo ndani ataua ule mpango wa Mungu. Kumbe mpango wa Mungu mapema sana. Haleluya.
Malaika ameshatokea usiku, ameshasema Yusufu, ondoka na mtoto na mama yake, mwende Misri. Wanakuja kuua, hayupo. Haleluya. Hayupo. Herode alipokufa, Mungu akamwambia Yusufu, sasa unaweza kurudi. Waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto wamekufa. Haleluya. Waliokuwa wanatafuta kuharibu mpango na kusudi la Mungu wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaishi. Alipoenda msalabani wakasema ni hapa hapa. Zamu hii ulishatuponyoka mara nyingi, zamu hii utuponyoki. Haleluya. Haleluya. Pale msalabani ndipo walipopotezea kila kitu, na pale msalabani ndipo palipotupa nguvu ya kuwashughulikia leo. Kwa sababu mamlaka yote ikapotelea pale, utawala wao wote ukapotelea pale, nguvu zao zote zikafia pale, ufalme wao wote ukaishia pale, kila kitu cha kwao kikafia pale. Halafu kutokea hapo Yesu akapewa jina inayoyapita majina yote, ili kwa jina la Yesu vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi vipige goti na kila ulimi useme Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni habari njema. Kwa hiyo majitu wa Nefili hawakuwepo kwa bahati mbaya, walikuwepo kwa sababu, na sababu yao ilikuwa inataka uzao wa mwanamke utakaoponda kichwa nyoka usije ukapatikana. Watengeneze hybrid ya wanadamu. Hybrid, mnajua hybrid, mshasikia mahindi yanaitwa hybrid. Yanakuwa ni wamechukua mbegu fulani, wataalamu wale wanaofanya plant breeding wamechukua hii mbegu ya aina fulani ya muhindi, wakaichanganya na mbegu nyingine aina nyingine, wakazalisha mpya ambao si ile wala si ile. Ina tabia fulani za katikati hapa. Zingine za kule zimekufa, zingine bado zipo, zingine za kule zimekufa, zingine bado zipo. Wanachagua zile tabia bora, kama ni kuzaa kwa wingi, kama ni utamu na mambo kama hayo, wanazalisha hizo. Zile zingine wanaachana nazo. Kale kama kalikuwa kafupi kale, zile za ufupi wanaachana nazo huko, wanatengeneza zingine. Kwa hiyo ule mmea unaitwa hybrid. Ni mapepo kwa sababu tabia yao yote ni ya kipepo. Tabia yao yote ni ya kishetani. Ni watu tu kwa sababu wana mifupa, maana Biblia inasema roho haina mifupa. Haleluya. Wanadamu wana mwili, wana mifupa, kwa hiyo ni wanadamu. Lakini sio wanadamu kwa tabia na kwa mawazo na kwa matendo na kwa maisha yao yote, ni mashetani. Haleluya. Haleluya. Ni mashetani kwa namna zao zote. Kwa hiyo wale Mungu, shetani alipowazalisha tena baada ya gharika, Mungu akasema anawamaliza tu. Mungu akahakikisha kile kizazi cha wale amekiua. Na baada ya mfalme Daudi hatukutani na mfalme mwingine anapigana na hao. Nadhani Daudi ndiye Mungu alimtumia kuwamaliza waliokuwa wamesalia. Hatusikii baada ya Daudi wafalme waliofuata tena wakipigana na majitu. Daudi ndio mfalme wa mwisho kupigana na majitu. Nadhani yaliyokuwa yamesalia yote yaliisha kipindi cha Daudi. Dunia ikawa haina kizazi hicho tena baada ya hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namalizia kwa kusema hivi. Nimeleta hiyo story baada ya kusoma ile andiko la Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka 12, kukwambia kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Nimekuambia kwamba kilichofanya watu wakazunguka miaka 40 ni hofu ya wanefiri. Hiyo point uishike. Ukitaka kushinda, usiishi maisha yenye mzunguko wa miaka 40 kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yako. Acha kuogopa wanefiri. Vinginevyo, kama ni huduma utazunguka miaka 40, huduma yako hujaenda popote. Haleluya. Kama ni uchumi utazunguka miaka 40. Hofu ya wanefiri inachelewesha watu kufika kule Mungu anataka wafike. Kuna walioelewa nilichosema? Narudia. Hofu ya wanefiri inachelewesha watu kufika kule ambapo Mungu anataka wafike. Inachelewesha watu kupokea ukamilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yao. Wanachelewa kufika nchi ya ahadi. Hofu, mahali wangetembea siku 2 3 wakaingia, hata siku 2 singefika. Yani walikuwa hapo, walikuwa tu kwenye mpaka wa kusini wa nchi yenyewe. Ikawagharimu miaka 40 kupokea uhalisia wa ahadi zao, jambo ambalo lilikuwa mbele ya pua yao hapo, kwa sababu ya hofu ya wanefiri. Haleluya, haleluya. Hofu ya wanefiri inawaharibia watu ushirika wao na Mungu. Hofu ya wanefiri inawaharibia watu ushirika wao na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa kuaminiwa na Mungu anafurahi kuaminiwa. Jamani, rudie kusema jambo hili. Mungu anafurahi kuaminiwa, na Mungu anahuzunika anapogundua kwamba haaminiwi. Mungu anahuzunika anapogundua kwamba haaminiwi. Mungu anafurahi kuaminiwa. Na hofu ya wanefiri haiwezi ikakuacha ukamwamini Mungu wala nguvu zake. Hofu ya wanefiri haiwezi ikakuacha ukamwamini Mungu wala nguvu zake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Jambo lingine walifahamu, nimesema kama upo kwa kusudi la Mungu, kusudi la shetani halitafanikiwa, kwa sababu siku zote Mungu yuko mbele ya shetani, ametangulia. Kila atakaloibua shetani, Mungu atakuwa ameshatangulia mbele hatua kadhaa. Kanisa likiwa kwenye kusudi la Mungu, kusudi la shetani halitafanikiwa.
mwanamke au mwanaume ambaye yeye au hayo anayoyafanya yamo katika kusudi la Mungu, kusudi la shetani halitafanikiwa juu yao. Haleluya, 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 haleluya. Kusudi la shetani halitafanikiwa juu yao, kwa sababu siku zote Mungu atakuwa mbele ya agenda ya shetani. Mwisho nimesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kuna ulimwengu wa roho lazima tuupangue kwa jina la Yesu. Kuna agenda za ulimwengu wa roho lazima tuzipangue kwa jina la Yesu. Tunadili na vitu vya ulimwengu wa roho. Kuanzia kesho tutaenda kitu kimoja baada ya kimoja, na nataka kesho tuanze na uchumi. Haleluya. Nitazungumza turudishe uchumi wa kanisa, ndio tutakaloombea, na uchumi wa waumini wa kanisa hili kwa jina la Yesu. Taombea hilo. Ndio maana leo naweka msingi wa kudili na ulimwengu wa roho, kwa sababu vitu vinatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kwa nini mtafanya vitu vyake vinaharibika bila maelezo yanayoeleweka? Haleluya. Kwa nini mtu anapoteza kwa maelezo yasiyoeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na uchumi, halafu tutakuwa tunakuja kimoja baada ya kingine. Tutaenda mpaka Mungu atakaposema. Haleluya. Nimesema agenda ya maombi haya tunataka turudi kwenye ule uhalisia wa agenda ya Mungu kwenye maisha yetu. Uhalisia wa agenda ya Mungu kwenye kanisa letu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Nataka tuombe, tushughulike na tusafishe anga la kiroho. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako tunafagia anga la kiroho. Tunafagia anga la kiroho. Njama zozote za yule mwovu, ziwe zinatumia wajumbe wa shetani, ziwe mapepo yametandaza, tunafagia kwa jina la Yesu. Tunawasha moto, na mimi naomba usiogope, washa moto kwa jina la Yesu. Anga la kiroho la huduma hii, anga la kiroho la kanisa hili, anga la kiroho linalozunguka waumini wa kanisa hili, taka tulifagie katika jina la Yesu. Haleluya. Na katika kufagia, kila takataka inapitiwa. Yakiwa machupa yametupatupa, yanapitiwa. Haleluya. Majani yanapitiwa. Na hata baadhi ya michanga inapitiwa. Makaratasi yanapitiwa. Ikitokea kuna mtu yumo anaenda vibaya kwenye anga hilo la kiroho, mfagi utapita naye katika jina la Yesu. Mfagi utapita. Haya, karibu.
Yesu Kristo, enda kuingia kwenye maombi, enda kuingia kwenye maombi. Shughulika na anga la kiroho, tengeneza anga lako la kiroho katika jina la Yesu. Tengeneza anga la kanisa la kiroho, kila aina yote ya uvamizi katika anga la kiroho, kila aina yote ya serikali ya giza katika anga la kiroho ambayo imekuwa inaleta madhara katika huduma, inaleta madhara katika kanisa, inaleta madhara juu ya waumini. Shughulika nayo sasa, shughulika nayo katika jina la Yesu. Ingia kama mtu mwenye mamlaka, ingia kama mtu mwenye mamlaka. Nina anga la kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza moto katika anga la kiroho, safirisha kwa mamlaka ya kiroho katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu hai, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako. Sisi ni kanisa, sisi ni kanisa umetupa mamlaka katika ulimwengu wa roho ili kukabiliana na chochote kile ambacho adui anajaribu kufanya katika ulimwengu wa roho, akidhani macho yetu hawezi kuona. Kwa sababu ya ulimwengu wa roho tunaweza kwenda, tunaweza kuingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya mamlaka tuliyovikwa na Kristo Yesu, tukaharibu kila kutendeka katika ulimwengu wa roho, tukaharibu kila kusudi baya, tukaharibu kila mwovu na waovu wake katika jina la Yesu Kristo. Na ndivyo tunakuja sasa, kila kitu kimesimama dhidi ya kanisa hili, kila pigana kanisa hili ndani ya ulimwengu wa roho, kaja kwenye maeneo mbalimbali katika jina la Yesu, katika namna ambayo vitu vikaharibika katika jina la Yesu, likaua hali ya kiroho ya waamini, hata wengine wasikusikie, hata wengine maisha yao yende kubaki na mwili. Tunakuja kinyume na roho hiyo katika jina la Yesu. Tunaikabili leo, tunaikabili leo, tunaiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vifungo ambavyo vinafunga ufahamu, ili Bwana tuende kujifunza siku zote bila kufahamu kweli na kwenda kinyume nayo katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika makanisa la Mungu ili kwamba tuivunje na tuiharibu, ili kwamba tuangamiza na kuiteketeza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu.